Leo tumekuja katika mtaa wa Voi ili kuweza kuuliza wananchi masuala kadha wa kadha kuhusu siasa. Na swali letu la leo ni je, mbona wanasiasa wanapenda umati wa watu wakati wanapiga kampeni zao? Na swali letu la pili ni mbona mwananchi asikae na mwanasiasa mmoja? Mbona huwa wanatapatapa, wanafuata mwanasiasa huyu na kesho unamwona na mwingine? Na tuko na baadhi ya wananchi katika mtaa wa Voi, waweza tu kusema majina yao kabla tuanze mjadala wetu leo. Okay, kwa majina naitwa Sami Siboko, mkaaji wa Voi, nafanya bodaboda hapa hivi, mwana bodaboda wa Voi. Stage ambaye ni Oasis Modern Market. Kuhusu hilo swala la wanasiasa kupenda kuja kwa ground, ni kwa sababu wanataka kuja kuchionyesha umaarufu wao, kuonekana kwamba wako na watu wengi kwa ground. Na wananchi nao, hii swala la kuonekana wanasiasa wengi, maro memuona hapa, maro memuona hapa. Saa zingine kama saini kwa sababu maisha naye imepanda. Sasa saini kisikia Ruto amekuja hapa, hata kama mimi simpendi, nitaenda pale kwa sababu na labda natarajia kupata hata kama ni unga. Unaona? Kupata chochote pale. Kwa sababu kulingana na maisha fili yako. Yeah. Kwa hivyo kulingana na wewe, watu wanafuata wanasiasa tofauti kwa sababu ya gharama ya maisha imepanda. Wanataka garama pesa. Maisha. Yeah. Gharama ya maisha. Alafu na wanasiasa pia napenda kuambia hivi. Mimi ninapoenda pale kwa ground mahali kwenye yako, kama ni Ruto kama ni Raila, yani ningependa waeneze sera lakini wasieneze matusi. Unaona? Kwa sababu gani? Mimi naweza kuwa ni mtu wa Raila, lakini ninapoenda kwa mkutano ya Ruto labda angeongea kitu ya maana, ningeweza kumpigia kura. Lakini sasa nikifika pale nikutane na matusi, unaona? Sasa sitaona kama kuna kitu ya kuweza kunipatilisha mahali hapa. Unaona? Kwa hivyo kulingana na wewe umesema unaenda kwa sababu ya pesa. Je, mwanasiasa ambaye labda hana pesa ama ni kijana ndo anaingia tu kwa siasa mara ya kwanza, utaenda kwa mkutano kwa sababu unajua utapata lolote labda? Kitu ya kwanza, nitaenda pale kwa mkutano kama ako na sera ambazo zinaweza nifutia. Unaona? Kwa sababu mtu kama mimi si, yani nimesema kwamba watu wengi wanaenda kwa sababu ya manufaa mbalimbali. Kama mimi nikienda mahali pale natarajia huyu mtu anaenda kuongea mambo ambaye yananihusu. Yanahusu masuala ya maendeleo, masuala ya maisha, vile ataimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Unaona? Sasa mtu kama mimi naenda pale kwa kumsikiza sera zake. Na kama ni sera za maana, kwa hakika sina budi nitampigia kura. Na kama sera zenye zitanipendeza sitapiga kura, sitampigia kura. Labda tupate tu maoni ya mwenzako kuhusu ile swala la wanasiasa kupenda umati. Wanapenda wakienda mahali wawe na watu wengi ambao wanawafuata nyuma. Labda unadhani nini inachangia swala kama hilo? Kwa majina naitwa Deria Somari, mkaji wa Voi. Swala hili la kwamba wanasiasa wanapenda kwenda mahali watu wako wengi, mmoja wapo inachangiwa na ushawishi wa fedha. Maana kulingana na maisha ya sasa, unaposikia mwanasiasa amekuja tunasema ni wakati wetu wa kukula. Huwa amejificha siku zote, kwa watu wa kampeni ndio wanaonekana. Sasa tumaini letu ni kwamba tunapoenda pale tunaenda kupata kitu. Lakini mara nyingi tunaenda pale hatupati chochote. Wao wenyewe wanasema uchumi pia umewapiga. Kwa hivyo mimi kwenda kwa wananchi wanapokaa wengi ndio useme tu unakura, hilo ni kujidanganya. Maana mimi nazaenda pale kwa mwanasiasa ambaye simpendi, lakini nenda pale nijisikize kila anachosema kama sera zinasaidia mimi kama mwananchi wa kawaida, na kingine ni tumbo langu. Maana sasa tuna shida. Nikienda pale nipata 200 100 nitakuwa nimesaidia mahali, nimepata mafuta ya 100 pale, ninafanya kazi yangu na kuwa rais. Ni mwasikia nyote mnasema mnafuata wanasiasa kwa sababu ya pesa, uchumi umekuwa mgumu. Na mbona amwezi stick kwa mwanasiasa mmoja? Kama labda umeona aspirant anataka kiti cha ugavana, mbona umependa sera zake, mbona usikae tu na yeye? Aspirant B akija tena unamfuata, mbona tusikae na mtu mmoja? Kwa sababu hapo ndo umeamua utapiga kura, ukae naye akilisha mkutano unaenda, usiende mkutano wa mwanasiasa mmoja. Mbona ukae tu na huyu? Mbona usikae na mmoja? Okay. Si ndio maana tumekuambia kwamba sasa hii maisha ni magumu. Sasa ukiona ninakimbia kule kwingine, lazima nione huko kama naweza pata unga huko ama naweza pata chochote. Huyu kama nimefeli kupata hapa hivi, nikisikia mwingine ako mahali, hata kama huyu ameongea sera za maana, nitapatisha kule kama naweza pata kule kwingine unga. Sawa, labda maoni ya mwenzako. Mimi hilo swala la kwamba kubadilisha viongozi kama mwingine amekuja na mwingine anaenda tena. Mimi kwangu huwa kazi cha kwanza naangalia ni sera.
napenda kutafautisha sera za huyu kiongozi wangu na yule mwingine pia nisikize sera zake ili nione kati hao wili ama watatu ni yupi ana sera bora za kunisaidia kama mwananchi wa kawaida. Mnyonge kama mimi kama boda boda na changamoto nyingi sana. Mafuta imepanda. Wananchi nao tukiwabeba wanasema kwamba hawajaongezewa mshahara. Kwa hivyo hawataka kuongeza pesa. Hasa sisi kwetu inatupatia changamoto sana. Hasa nikipata kiongozi ambaye anaongea masuala yanayohusu mimi kama mwananchi wa kawaida, huyo ndo nazampata kura yangu. Ndio maana naenda kwa kiongozi huyu, nasikiza huyu, natafautisha ni yupi ananifaa zaidi. Na labda tu tukisema kiongozi mwenye ako na pesa na mwenye labda ana pesa na kulingana na wewe hana sera nzuri, na mwenye ako na sera nzuri na ana pesa, utampigia yupi kura? Kwanza kama unajua saa hii unajua kura ni moja, kitu ya kwanza ni lazima ndapikie mtu mmoja, sipikie watu wawili. So kama yule mwenye ana na sera zake ni nzuri, ni kuhakika kama atanifurahisha na nione kweli huyu mtu ako tayari kuinua mwananchi kutoka chini, mwananchi wa kawaida kama mimi na hii maisha yenye tunaishi saa hii, mimi sina puti, ndampigia kura hiyo, kura moja hiyo. Labda maoni ya mwenzako. Hata mimi kuangalia kusema kiongozi kuna pesa ndio nimpigie kura yangu, hiyo ni uongo. Mimi pesa akinipatia nitakula, lakini yule kiongozi ambaye hana pesa na sera zake ni nzuri, ni bora zinaweza boresha maisha yetu sisi ambao watu wa mwananchi wa kawaida, huyo ndio kiongozi nampatia. Kwa hivyo kura haiangalii pesa, kura ni yako, siri yako, na kura unapewa yule ambaye kiongozi ambaye anaenda kukuletea maendeleo, si pesa. Kwa hivyo pesa tutakula, lakini hatupigii pesa, tunapigia mtu. Na labda tukimaliza swali la mwisho, nyote mmeongelea kuhusu sera, mnafuata sera, hamfuati pesa, na labda mna kitu kingine ambacho tumeweza angalia before mpigie mtu kura isipokuwa sera peke yake? Kwa sababu tumeona wanasiasa wengi wamekuja hapa wanakona sera nzuri, lakini wakishaingia uongozini hawatendi yale mambo ambayo mlikuwa wameambia watatendea. Labda mna kitu kingine ambacho mnatumia kuchagua mwanasiasa isipokuwa sera peke yake? Okay. Kando na sera peke yake, unajua inategemea huyu mtu kwanza tumekaa na yeye. Unajua mtu kitambo mpigie kura lazima uko unamjua vizuri. So inategemea huyu mtu kwanza background huku ni nini yenye amefanya, yenye nimeona kwanza. Unaona? Unajua kuna mtu ambaye saa hii ndio anaingia kwa uongozi, sawa? Lakini kuna mambo amefanya na alikuwa hajaingia pato. Kuna mambo amefanya yeye najua kabisa huyu mtu nikimpikia kura, ananifaa kabisa. Labda mwenzako? Mimi kicha kwanza naangalia historia ya huyo mtu ambaye mgombeaji. Kama mgombeaji ashaikuwa mwizi, ashaifungwa, ama ashaipora mali ya umma, huyo sasa siwezi mchagua. Nachagua kiongozi ambaye ni msafi, yeye mwenye anajiheshimu na ambaye ana roho ya kusaidia mwananchi. Kuna viongozi ambao unawachagua lakini wao wanaenda pale kwa manufaa yao wenyewe na familia zao na marafiki zao. Na nimekusikia ukisema kiongozi utapigia kiongozi kura mwenye labda umeona akisaidia wananchi. Na tumeona vijana wengi sana wameweza kujitosa katika siasa na wengi wao wanalalamika hawana pesa. Kwa hivyo utapigia kijana kura kwa sababu hajafanya chochote ambacho umeona cha kufaidi mwananchi? Kitu ya kwanza, hawa vijana wenye wanajitosa, tunajua tumeona uongozi wa vijana. Hii serikali yenye yake inapita saa hii, vijana walichakuliwa kwa wingi sana. Lakini tumeona uongozi wao, sawa? So saa hii sitapiga kwa sababu ni kijana, mkijana mwenzangu. Ni lazima niangalie kwanza maadili ya huyu kijana iko namna gani, na niangalie huyu mtu kweli hii kazi akipewa atafanyia mwananchi kazi ama inaitwa nini? Kupeleka mzaa katika hii kazi yenye nimempatia, aende apate pesa na apeleke mzaa kwa kazi. So ni lazima tuangalie hata kama ni kijana, ndio wamejitoza kwa nini? Ni vizuri wajitoze. Lakini sasa vijana wengi wanapofika pale na wanaleta mizaa mingi kwa kazi. Hawafanyi kazi ambayo inatakana. Sasa hata nimekuja nimeona wazee saa hii ndio wamefanya kazi, hata ukiangalia kaunti zenye zimeendelea, wazee wenye walichakuliwa pale ndio wamefanya kazi sana. Kuliko hata hao vijana. Asante. Kama mlivyosikia ndo baadhi ya maoni ya wananchi katika huu mtaa wa Voi kuhusu masuala ya siasa mbalimbali. Nikiripotia Savo Media, jina langu ni Mwadime Hospital.